Nafurahi kuwa hapa kwa mara ya kwanza katika historia yangu ya kuwa mchanganuzi wa soka ama sporti ukipenda. Salimu Waziri ni nani? Salimu Waziri ni mwanabiashara, mpenzi wa kabumbu na mengi muhimu ya yote. Ni mtu ambaye anapenda watu na anapenda kuona watu wakifanikiwa, ndo maana nikakuja na ile kombe la Waziri Super Cup. Tuko tunaongea hilo. Bana, hii game unaangalia mambo vipi? Unaweza kuzungumza kuhusu na Junior Stars? Junior Stars wako wanacheza vizuri. Ni vijana ambao kocha ni yule wa Salim Babu na mkufunzi yule assistant ni yule wa St. Anton. Ni timu ambayo wanamuita Mayoyo utani. So ni timu ambayo ina, ukiona vile wanacheza wanakuwa race vizuri, na yule Tyson Kariuki ameweza kufurahisha sana mashabiki ambao wamefurika katika uwanja wa Buhungu kwa siku za hivi majuzi, ama pale Kisumu Moi Stadium. So unaona vile wanavyocheza, unasema iwapo watatilia maanani ku make sure hii timu imeketi pamoja kwa miaka kadhaa zinazokuja, huenda hii ndio timu ambayo itatupeleka katika kombe la dunia 2030. Kweli, inaweza tupeleka katika kombe la dunia. Uganda si wachache. Alafu kuna hiyo uhasama ya rivalry ya East Africa. So itakuwa mechi nzuri sana hiyo. Itakuwa tamu. Na najua uwanja utakuwa umejaa pomoni wanasema. Salim Waziri, tusonge mbele. Sijui kama mko na ratiba ligi kuu nchini Uingereza. Naam. Zikuwa zinakuja. Azui kama yule mwelekezi wangu, ndizo hizi hapa. Tuanze kwa haraka haraka. Tuati ya Chelsea na Manchester United. City ni timu yako, manakwe ni shabiki mkali sana wa Manchester City. Mechi ambayo mliweza kucheza hiyo weekend iliyopita, Tottenham kulikuwa na mvutano. Ikaendelea. Leo mko na Aston Villa, si rahisi. City Aston Villa. Sidhani kama Pep Guardiola atakubali kutoka sare ama kupoteza mechi. Kwa mechi ambazo tatu zimepita hajapata pointi tatu muhimu. So amecheza na Liverpool akatoka sare, Spurs ndio akatoka sare. Na sasa hii ni awamu, hii ni nafasi yake ya kuweza kurudi pale nambari mbili kwa jedwali, manake tunakumbuka Arsenal jana wameweza kushinda mabao manne kwa matatu. Na lakini Aston Villa timu nzuri na wachezaji wazuri, Bailey wako pale, Douglas Luiz, lakini nina imani 100% kwamba Man City itashinda usiku wa leo. Usiku wa leo. Brentford, Brighton ni kwa haraka haraka. Brighton, I think Brentford, Brighton wazuri sana wakiwa nyumbani. Na tunamuona kwamba Kauro Mitoma amerudi kutoka kwa ile jeraha, aliweza kucheza weekend dhidi ya Chelsea. Kwa hivyo ninaona, lakini naona sare. Sare, naona sare ya mabao lakini. Sheffield Liverpool. Sheffield wageni katika ligi, na Liverpool tumeona wako na ile mentality. Wanasema they never know when they're beaten. Tumeona weekend mambo ambayo walifanya, walikuja from behind to win the match. So I think kwa maoni yangu Liverpool will be too good for Sheffield. Too good. Yeah. Crystal Palace, Bournemouth. Crystal Palace wako nyumbani. Eze anacheza vizuri, tumemwona yule Olise anafunga mabao. Na wakiwa nyumbani, ninahisi kwamba leo Roy Hodgson atachukua point tatu muhimu. Fulham, Nottingham. Nottingham moja kuwa sawa, manake mechi ambazo wameshindwa mechi sita ambazo zimepita. Na Fulham anacheza vizuri. William pia amerejea kutoka kwenye jeraha, na nina imani pia hapa huenda Fulham wakachukua point tatu muhimu. Sasa kwenye mechi ambayo inazungumzwa hii leo usiku wa leo, nitakuwa nikikuonyesha afu nikikuonyesha. Lakini kwanza ni kuchezea ratiba ambayo niko nayo. Shila, tuanze na rekodi ya Pochettino katika ukanda, katika mechi zake za Premier League ambayo nimekwisha kuandaa kwa zinakuja hapa. Amecheza mechi 270, ameshinda mechi 137, draw 60.